Hey guys, habari zenu, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni katika hii channel, naitwa Haika na najitahidi kupost kila wiki. Kwa hiyo katika hii vlog ya leo ninaonyesheni, sitaonyesha tutorial ya kupika. Naonyesheni namna ninavyoenda sokoni, ninavyonunua vitu, mpaka pale nitakapofika nyumbani, nitapika, nitakapoandaa iftari yangu. Kwa hiyo karibuni sana. Kama utaipenda video hii, usisahau kulike na enjoy. Asante. Karanga shingapi? Kilo. Nusu. Nusu ya nani? Naike nusu. Kali chumvi ya laini mwisho. Chumvi ni mwisho. Tende hii hapa shingapi iliyoshika? Jamani. Robo ndo shinga? Ndo hizi huko. Ndo hizo hapo. Wewe pima mama. Tupimia zipi? Kwani kilo shinga? Hivi tofauti ni nini hizo na hizi? Hizi na hizi. Eh. Hizo za pima tu. Tambi shingapi? Tambi 3000. Tupeni. Hapa si ndo nilikuja kaniambia basmati yako ni shingapi? 27. Yes, kule nilikuja uniambia 30. Unakumbuka? Kama sio wewe. Kuna mwingine akaga hapa bonge. I can't see myself. Am I that black? No, manga. But nike steki. Steki nation rock in the Ah. Okay. Sasa hapa nimeshafika nyumbani. Kuna sendzeni sikuonyesheni, lakini nimeshafika. Nimenunua karoti zangu kama mnavyoziona hapo. Nikanona hizi tambi, zile tambi za kupima zile nyembamba. Alafu hapo nina dania, unaweza kuita giligilani, coriander, vyovyote vile. Hapo nina pilipili mbuzi na hoho. Hizo hoho moja nilinunua 50. Afu nyama hii hapa nilipata, lakini ilikuwa ni mchanganyiko, ilikuwa sio steki tu, kuna na mfupa ambao ni nusu. Kwa nitachukua hiyo steki ndo nitakayotengenezea sambusa. Alafu kwenye mfuko nina karanga hizi nilinunua nusu. Alafu hapa nina pilipili manga ya unga shilingi 500 nilinunua. Afu hivi ni viazi mviringo vya Ulaya. Hii ni kilo 2. Nilinunua ambapo kilo moja ilikuwa ni 800. Kwa 1600. Alafu nina tikiti hapa. Tikiti yangu ni nzuri kama mnavyojua, kama wewe ni mnunuaji wa tikiti, unawaambia kwanza wakate hivyo kama triangle pembe tatu. Unahakikisha tikiti yako liko fresh. Lakini sometimes pia wanakata hivi. Alafu unaondoka nalo alafu unakuta sivyo. Kwa hiyo kwa makini.
Hapa na mchicha. Tutauchambua vizuri kwa sababu tutaupika leo, tutaweka kwenye friji afu tunaupika, tutaupika yani vizuri tu. Alafu hapa nina vitunguu swaumu. Nimenunua na samaki hawa wawili. Upata kwa 5,000. Hivi vipi sasa? Na vitunguu maji. Kumbuka bei ya hivi vitunguu maji. Alafu tuna tende. Tende hizi ni zile nilichukua, tulichukua pale ilikuwa robo. Tende vishete. Tende vishete. Nitazifunga vizuri, nitazika kwenye friji. Alafu hapa na maharage. Tutatengeneza maharage ya sukari lakini sio leo. Itakuwa siku nyingine. Hapa na sukari. Tumemaliza kwa hapa, naanza kuandaa. Kuandaa sitaonyesha kila kitu kama ninavyo, yani sitaonyesha kwa sababu most ya vitu hapa vina video zake kabisa katika channel yangu. Nitaweka videos juu. Utaweza kwenda kuangalia hapo. Ninatengeneza ni sambusa, nimeanza kwa kuiblend hiyo nyama kama kuisaga, afu nimeweka hapo kama dania, kitunguu saumu, tangawizi na limao, kavu na marinate. Hivyo. Afu nitaifunika, nitaweka pembeni, nitaanza kutengeneza manda. Nitaweka unga kikombeni. Hapo nimeweka viwili, nitaweka na chumvi kidogo na mafuta. Afu na maji nitaanza kukanda. Video nitaweka hapa juu ya jinsi ya kutengeneza sambusa na jinsi ya kutengeneza manda. Ilikuwa ni video mbili tofauti. Hapo nilikuwa ninaanza kutengeneza manda. Alafu hapa naanza kuipika ile nyama. Nimeka tu kitunguu kidogo na mafuta. Alafu nitachukua ile nyama nitaiweka hapo. Itaanza kama kujichemsha na maji yake yenyewe. Utaweka moto mdogo. Baada ya muda itakauka ile maji. Nyama yako itakuwa tayari, utasubiri ipoe kidogo. Alafu hapo ni viazi hivi vidogo vidogo nimevikaanga kwa sababu nachanganya kwenye nyama, nachanganya na viazi. Na ni viazi vidogo nimevikaanga. Kwenye nyama nimeweka vitunguu vyangu, hoho, dania hiyo, gilgilani, karoti, nikaka na vile viazi. Nikachanganya vizuri. Tangawizi pia na kitunguu saumu nimeweka. Nili marinate ya nyama. Hii hapa ni bagia za dengu. Video pia iko katika channel yangu, nitawaekea hapa juu, unaweza kuangalia. Mwisho wa video hii nitaweka video zote za chakula ambazo zipo kwenye channel yangu na nimezipika. Kwa unaweza ukaenda ukaangalia kama kuna chakula utapendelea kukijaribu kutengeneza. Hizi ni bagia za dengu, huko nimeka carrot, hoho, nimeka tangawizi, giligilani, nimeka na carrot pia na swaumu. Kama hapo unavyoona nachota sasa na nazikaanga na mafuta. Nilitengeneza na viazi pia vya nyama lakini sikuweza kuonyesha, na kachori sikuweza kuonyesha, lakini nimejitahidi kama mnavyoona. Sasa iftari yetu iko tayari tayari kabisa. Kama umpenda video hii, vlog hii, usisahau like, nitajua na inanisaidia pia channel yangu. Na hizo ni tambi za nazi na sukari. Video itafuta ni wiki ijayo, nitaonyesha video tutorial ya hizo tambi. Pia kama umependa video hii usisahau ku like, inanisaidia sana na support channel yangu. Kama una swali lolote unataka uulize ama una idea unataka unipe nifanye, pia comment hapo chini. Natakia Ramadhani Mubaraka, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.